Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioga josho la janaba. Katika uogaji wa josho la janaba kuna mambo mawili. Kuna kuoga kule kwa kawaida tu, ukachukua ndoo yako, ukajimiminia maji mwili mzima. Ukachukua na kopo lako ukajimiminia kama umeenda shawa. Mwili mzima kwenye ta'mimul jasadi bima'i tahur. Ni kuweka maji mwili mzima kwa maji yaliyokuwa masafi. Au kaenda baharini ukatiania kwanza. Kisha ukarukia chooni, ukazuka ukakuwa ushaoga. Au maji ni kidogo baharini ukazamia yale maji kama yamekufunika ukazuka, itakuwa ushaoga josho la janaba kwa sababu umetiania. Au kaenda kwenye mto pia ukazamia ukazuka pia utakuwa ushaoga josho la janaba kwa sababu umetiania. Kwa hiyo ta'mimul jasad bima'i tahurini ya kwanza ya kawaida. Lakini je, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioga janaba? Kabla Mtume kuingia chooni alikuwa akifanya mambo manne. Kitu cha kwanza Mtume alikuwa akikania. Na nia utamki, nia unaweka tu hapa nuilia. Kitu cha pili Mtume alikuwa akisema bismillah. Kitu cha tatu Mtume kabla kuingia chooni alikuwa akisoma dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allah anajilinda kwako kutokamana na majini wa kiume walioko chooni na majini wa kike walioko chooni. Kisha kitu cha nne Mtume akija kwa mguu kushoto. Ukishaingia kwa mguu kushoto chooni sasa uko chooni, hapo kitu cha kwanza unachofanya utaanza kuosha mikono. Kitu cha kwanza utaanza kuosha mikono yako. Sawa? Ukishamaliza kuosha mikono yako, kitu cha pili utaanza kuosha utupu wako, tupu zako utaanza kuziosha. Utaosha tupu zako vizuri. Kila sehemu iliingia mani spam zile utaosha vizuri tupu zako. Sawa? Ukishamaliza hapa utaosha tena mikono. Kwa nini uosha mikono? Kwa sababu umegusa uchafu. Utaosha tena mikono. Sawa? Ukishamaliza hapo sasa utatawadha udhu kama unaenda kuswali. Ule udhu kwenda kuswali. Utachukua maji yako, utachosha mikono misafi. Utaanza kuosha mikono. Utawadha sasa. Ndio kutawadha hapo. Sawa, mara moja au mara mbili au mara tatu. Sawa, kimaliza hapo utaosha uso. Ukishamaliza kuosha uso mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukishamaliza hapo utaosha mkono wa kulia mpaka kwenye vifundo hivi. Sawa, mara moja, mara mbili, mara tatu. Au utakwenda mkono wa kushoto mpaka kwenye vifundo. Ukitaka mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukishamaliza hapo utaosha kichwa chako pamoja na masikio. Sawa, mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukimaliza hapo utakamilisha miguu. Sawa, utakamilisha miguu yako na mguu wa kushoto. Au ukitaka miguu utakamilisha mwisho. Au ukitaka utakamilisha sasa, hakuna shida. Ukishamaliza hapo sasa utaosha kichwa chako. Utaosha kichwa chako. Hakikisha maji yanaingia kwenye basha, kwenye ngozi. Si maji chukua na vidonda hivi. Kama kwa mwanamke yoga hedhi lazima afungue nywele. Au yoga nifasi lazima afungue nywele. Lakini kama yoga janaba afungue. Sawa? Ukishamaliza hapo sasa utaanza kujimwagia maji upande wa kulia. Upande wa kulia kama kuna nyama zile nini, hakisha maji yanaingia kila pahali. Ta'mimul jasad bima'i tahur. Ni kuoga kwa maji ambayo kwamba ni masafi na mwili ukamilika kuingia maji kwa kote. Kuna nyama mwanamke ana kifua, inusha tipi lako ili maziwa, weka maji chini. Na upande wa kushoto hivyo ulivyofanya. Kila pahali paingie maji. Kila pahali paingie maji. Sawa. Kuna nyama inusha, kuna kifua inusha. Umemaliza hapo, mara mwisho utaoga sarafu water. Kila pahali sasa. Kila pahali unaoga sasa. Sawa? Swali litakuja wakati mimi naoga maji ya rejea. Sasa itakuwaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga na mama yetu Aisha. Kwa kioga alikuwa akipigania kopo. Kwa hiyo maji ilikuwa kirejea, hakuna shida. Usiweke maji mbali ukaanza kuchukua kopo na hivi. Maji yakirejea hakuna shida. Sawa? Kitu cha pili, ufai kugusa utupu wako wakati ushamaliza kutawadha, kwa sababu kugusa utupu utakuwa umeharibu. Na kama utagusa wakati ushatawadha, itabidi ukimaliza kuoga mwisho uende ukatawadha uswali. Na kama hutogusa kitu, itabidi umetoka wewe umeoga janaba na una udhu wako, uende ukaswali moja kwa moja. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.